Cheki, kwanzia leo nikikam kwa hii stage, nikisemanga yeza yeza, mnanijibu yebala. Saa, tuende. Yeza yeza, yeza yeza, yeba. Sisiki hizo sauti bana. Yeza yeza, yeba. By the way, kuna kitu fulani wa game nkatsia sana. Ukikompia movie za mtaani na movie za huko majuu. Na kuambia movie za majuu, wanakuaga na kitu inaitwa originality. For example, unacheki hii ni scene, msi amekasirika kwa movie ya majuu. Unacheki amedungiwa simu, eh? Amekasirika. Ameshika hiyo simu, amechapisha huko kodiro, imepasuka. Unacheki, ameshika laptop kwa meza, amegongesha chini, nini, meza ameangusha angusha huko chini. Kila kitu. Lakini ebuka mkenya. Huyu ni jamaa amedungiwa simu. Usati Simoni Njoroge amedungiwa simu kwa koko ofisi. Je, hello? What? Ati we have lost 7 million. Damn! What the hell is this? Damn, what were you? Damn, amekasirika. Lakini ngoja uone kitu atadu. Atakata simu yake poa sana. Aiweke kwa mfuko pole pole. Unacheki? Alafu angalie hivi kwa meza chukue kitu kaa kibairo achapishe chini. Damn, what the hell was this? Damn, what the hell is this? Huh?